Sikiliza neno hili, Tanzania. Simama kimya, uzifikiri kazi za Mungu za ajabu. Hizo kazi za ajabu za huyo mkamilifu wa maarifa. Aliyekamilika katika maarifa yu pamoja nawe. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, wala hadharau taifa lolote. Anauweza katika nguvu za fahamu. Kama utasikia na kumtumikia, utapisha siku zako katika kufanikiwa na miaka yako katika furaha. Yaani kama Tanzania ukimsikia Mungu na kumtumikia kama vile anavyotaka, utapisha siku zako katika kufanikiwa na miaka yako katika furaha. Maana Mungu ndiye akufungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yako. Miguu yako anaifanya kuwa ya kulungu na kukusimamisha mahali pako pa juu. Anakufundisha mikono yako vita, mikono yako inaupinda upinde wa shaba. Naye amekupa ngao ya wokovu wako, mkono wake wa kuume umekutegemeza, na unyenyekevu wake umekukuza. Amezifanyizia nafasi hatua zako, na miguu yako haitateleza. Utawafuatia adui zako na kuwapata, wala hutarudi nyuma hata wakomeshwa. Utawapiga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yako. Naye amekufunga mshipi wa nguvu kwa mara nyingine kwa vita. Amekutishia chini yako waliokuondokea. Anakutishia chini yako wanaokuondokea kinyume chako, Tanzania. Naam, adui zako anawafanya wakupe visogo, nao waliokuchukia anawakatilia mbali. Watapiga yowe, lakini hakuna atakayewaokoa. Watamwita Bwana, lakini hata wajibu. Utawaponda kama mavumbi mbele ya upepo adui zako. Utawatupa nje kama matope ya njiani. Maana Mungu amekuokoa na mashindano ya watu, amekufanya uwe kichwa cha mataifa. Watu usiowajua watakutumikia kwa kusikia tu habari zako. Mara watakutii, wageni watakujia wakinyenyekea. Maana Roho wa Bwana atakaa juu yako, Tanzania, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yako itakuwa katika kumcha Bwana, wala hutahukumu kwa kuyafuata uyaonayo kwa macho yako, wala hutaonya kwa kuyafuata uyasikiayo kwa masikio yako, bali kwa haki utawahukumu maskini, nawe utawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Nawe utaipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chako, na kwa pumzi ya midomo yako utawaua wabaya. Kwa pumzi ya midomo yako, Tanzania, utawaua wabaya wanaoinuka kinyume chako, wanaoinuka kinyume na kusudio la Mungu, ili wasikie walio mbali ulioyatenda, na walio karibu waukiri uweza wa Mungu. Wenye dhambi waogope, wenye dhambi walio katika kanisa waogope. Tetemeko liwashike wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao, Tanzania? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele, Tanzania? Kwa kuwa ameenda kwa haki, amenena maneno ya adili, amedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, amekung'uta mikono yake sipokee rushwa, ameziba masikio yake asisikie habari za damu, amefumba macho yake asitazame uovu. Tanzania amekaa juu, majabali ni ngome yake, amepewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Macho yake yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi kubwa iliyoenea sana. Moyo wake utatafakari hofu ile. Yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyehesabu minara? Utawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewana nayo. Utaweza kuona watu wale wakali, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewana nayo. Usiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana Mungu ni Mungu wako.
amekutia nguvu, naam amekusaidia, naam amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye Tanzania, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa. Lakini sasa Bwana aliyekuuluka, Tanzania, yeye aliyekuumba pamoja na watu wako asema hivi: usiogope, maana nimekuokoa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwa. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa nchi mbalimbali kwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka mwisho wa dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, na mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakaseme ni kweli. Ninyi ni mashahidi wangu, wasema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Tanzania masihi wake, ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, naye amelegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Amekwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipoparuza. Amevunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Naye amekupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Tanzania mtumishi wangu na watu wake wateule wangu, nimekuita kwa jina lako Tanganyika. Nimekupa jina la sifa Tanzania, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Tanzania asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mawimbi ya bahari. Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu Tanzania, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Bwana Mungu amekupa ulimi wa hao wafundishwao,
upate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Amekuamsha asubuhi hii, baada ya asubuhi amekuamsha, sikio lako lipate kusikia, kama watu wafundishwao, kama watu wafundishwao. Kila silaha itakayofanyika juu yako Tanzania haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwake yeye, amesema Bwana. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo lilivyo au litakavyokuwa au lilivyokuwa neno la Mungu litokalo katika kinywa chake. Halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yale aliyolituma. Litafanikiwa katika mambo yale aliyolituma. Halitamrudia bure. Litafanikiwa katika mambo yale aliyolituma. Halitamrudia bure. Neno lile alilolituma kwa habari ya Tanzania. Maneno yako yameonekana, nami ninayala, na maneno yako yamekuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, Bwana Mungu wa majeshi. Lakini Bwana yu pamoja nawe Tanzania, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaokuonea watajikwaa, wala hawatashinda. Watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. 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 Ndipo akaniambia, Tanzania, toboa sasa katika ukuta huu. Mwaka 2025. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango mkubwa wa wokovu, mlango mkubwa wa neema, mlango mkubwa wa amani, mlango mkubwa wa matumaini, mlango mkubwa wa furaha. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya Tanzania. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyweshayo nchi, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno anayokuambia Mungu Tanzania ni roho na tena ni uzima. Maneno anayokulisha Mungu Tanzania ni roho na tena ni uzima. Ukiyazingatia umepona. Na basi Mungu atumaini ya kujaze wewe Tanzania furaha yote na amani katika kuamini, upate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Upate kuzidi kuwa sana tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Ni katika jina takatifu